kufanya usafi, kusaidiana na hakuna kupigana. Umesikia? Na hakuna kupata mimba. Umesikia? Yes. Kwa sababu tunataka mwisho wa siku tupate daktari kutoka kwenu, tupate mwalimu kutoka kwenu, tupate pilot wa kuendesha ndege kutoka kwenu, tupate mwanasheria kutoka kwenu, tupate watu wa computer science kutoka kwenu, tupate lecturers wa university kutoka kwenu. Si umeona ile ma lecturers? Yes. Umeona? Yes. Tumekuja kwa hapa siku tano. Yes. Ninyi mtakuwa kama hao. Kama mtakuwa sisi. Sikia? Tutawapata watu ambao ni scientists ambao watagundua madawa, hata watagundua vile ndege inaenda kwenye mwezi, tutapata kutoka kwenu. Lakini mkiwa serious. Umesikia? Mkiwa serious. Mkijitahidi kusoma kwa sababu huwezi kupata kitu bila kufanya kazi kwa bidii. Kwani ni wasichana wangapi au wavulana wangapi wako masaini? Si ni wenzenu wengi wanaolewa kila siku? Si ni wenzenu wengi wanaenda kwenye ulinzi kila siku? Kwa hiyo wewe umepata nafasi ya pekee. Na hakuna mtu ambaye hajui chochote. Umesikia? Kama wewe ujue hesabu utajua tu, utakazana utajua tu. Lakini kama wewe hauko mzuri kwenye hesabu, ni mzuri kwa kitu kingine. Nasikia? Hakuna kukata tamaa.